bis di tram. Yes. Wow. Kunywa kunywa, acha uoga bana. I'm the owner of this machine. Bis ni tamu. Tamu kama mimi. Alafu yako. Najua vipi? Mimi kitu moja. Unajua uko permanent. Unakuja unarudi. After sasa nimeona hizi vitu zote, mali yote. Zote ni zako, sikatai. Iti, hapana siendi. Hapa siendi. Hapana. Hizi vitu changu hivi juice hapana. Hapana. Mimi, if you'll accept, mimi nitakuwa nakupa pesa kila kitu. I'll give you everything. But see ati ukuje ukae, unakuja ukienda. Lakini mimi naweza niruhusu. Hata hizi mambo zote nimekununulia. I'm being real to you. Na appreciate hata hizi earrings, nashukuru. Hata hizi. Bado uliniambia ulinunua hii wapi? Nikiwa Russia. Russia huko ndo nilikuwa mwanajeshi. Wow. Alafu kwa nika at least tukapata ajali ya ndege. And I was the only survivor. Jesus. At least kitu yenye nakumbusha huko nikikumbuka hizo vitu ni gun yangu tu peke yake, my gun. Ile who shoot? Kwani iko wapi? Yeah. Ile who shoot? Hii ndio nilibaki nginayo. Hii ndio gun. Haka hapa wewe unapenda hizo gun zingine. Ona, siweke ile side. Okay, sawa. Na ziogopa. Kaa hapo. Alafu the issue ni hapa ni kwangu. You are welcome anytime. Sante. Karibu sana. Nimefurahi. Lakini sio hata malauni kisu na nipea bomba. And I'm in condition. Aka mattress ni kazuri. Mimi nitakubali nikaapa nitakuwa nalala kwa aka mattress. Hii ni kazuri. Mattress tena. Usinitibue kichwa. Hii ni mattress. Hii si mattress. Mimi inanikalia mattress. It's okay with you. Sitaki. Mimi hapa ndani na kapeke yangu. Okay. So anytime you come you are free. But kuna wazimu fulani mkuja ambaye wanga anakuja kuchukua dawa kwangu. Unaruhusu wazimu waingie huko? Ah, mimi namsaidia tu. MKP. Ambaye wanga alikuwa amelazwa kule. So kichwa chake kama kilijipuka. So saa zingine anaweza kuja hata aseme hapa ni kwake. Eh, kwake. Wewe anavurugu, anatema. Basi ndio stoki hapa, aje anipate. Namfukuza mimi. Mimi nikiona vile wanga anatoka, naenda kukaa zangu ofisini. Utoka wacha nyumba yako. Hata utasikia na kumbuka. Na kimuta hizi meza, hizi tena vile za kio. Na utajua wazimu wake, hata utasikia vile atasema. Ataongea sana. Huku ni kwangu, sio wewe ni nani, sio ataongea. Ana utoporo. Hivi na ni mjibu ama ni nyamaza, ni kae kimya. Wewe ukija utajua. Bora mimi nishakwambia hapa ni kwangu, lakini ikizidi hata namwachie. Mimi naona hizi. Tamie ni burudike na kinywa. Mimi naona tusimwache, tusimruhusu aingie. Utasikia tu ni sasa hivi. Hebu nenda. Kuna hizo sausage, hebu niandalie sausage kwa jikoni. Ngapi? Kama zote tu. Ah, alafu huwa okay, zina kipoanje. Sitaani wewe chemsha. Niweke chumvi. Chemsha. Alafu nikarange na kitunguu. Whichever. Sawa. Ah, ni huyo sasa. Wewe si utupe muda bana. Hao majirani hawana adabu, si ndio? Eh? Nilikwambia kuwa kuna ndugu yangu anakuchanga huko kwangu, hata nimepata kumbe aliacha mlango wazi hata sijaangalia. Hebu kata simu kidogo. Kata kidogo. Mbona unaona viatu hizi viatu? Kwani mimi nisahau nikakuja na viatu ambazo si za kwangu? Sijui. Habari zenu? Mambo. Papa. Huyu ni nani huko hapo kwangu? Nani? Kidogo naje sasa. Kamchukulie dawa. Ah. Unataka kuchukulia dawa? Kiti, kwenda kuchukulia dawa. Dawa gani hizo naenda kuchukuliwa tena? Dawa. Uliniambia nakujaga kuchukua dawa. Mimi. Wewe. Unasema kuna mandazimu anakuja kuchukua dawa. Sio huyu. Kumbe mimi nilikuwa nasikia majirani. Sio chocho kiti. Kwa unaniitanga wazimu. Na kumbe ni kweli. Haya, hapo si ni kwako. Hebu ngoja wewe. Eh, hii nguo yangu ulitoa wapi? Na wewe na pensi wangu hapa. Ngumi mbaya wakati mimi
mimi nikiuliza nguo zangu zinapotea. Nasema mimi naibiwa nguo na majirani. Naanza kuteta na majirani. Kumbe wewe ndugu yangu ni tukazaliwa tumbo moja mimi na wewe. Leo hii unachukua nguo zangu unapelekea wanawake wako. Hapana, mimi ni kama mama yako. Unapiga magoti kwa mama yako. Angalia huyu